my stupid heart. Don't know, I tried to let you go so many times. Babe, unaona huu ni my workmate. Hapana, si venye nafikiria. Karibu nyumbani, karibu. Keti nyumbani tafadhali. Babe, si venye nafikiria. Sawa. Basi nikuletee chakula kule. It's fine. Karibu, karibu chakula tafadhali. Thank you. You're welcome. Ale, anyway, umekwaje? Mimi nimekuwa poa. Okay. Kazi imekwaje leo? Wacha go fine. Iko poa. Iko fine tabe. Unajua chakula? Sasa tanga. Na sio kulala. Unaanza nimechoka. Najua umechoka. Choka. Acha nilale. Lala. Wewe pumzika. Rest in peace. What? Nimesema lala kwa amani. Rest in peace. Lala kwa amani. Oh, nilale kwa amani. Ah. See you soon. Jesus! Wewe nimejipata hapa. Boy, ask your grandfather. Every day of your life, use a 10 hours, they fear women. The many hours, use a fear who no fear women. So guys, if you want to bet on 1xBet, just click the link on my bio or go to Google Play Store and download the 1xBet app. Registration is free. Use my promo code Razzy and you'll get 300% bonus on a first deposit. Place your bet there. You will win, trust me. Thank you so much for watching that video. Bye.